Okay, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni nafasi ya baba kwa mwana ambaye huyo ambaye tunayemlea katika madhabahuni. Ndipoza leo niko na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ule mshirika ama ule ambaye amekuwa katika kanisani. Kuna ile nafasi mara mbili nataka leo niseme. Nafasi ya baba kwa mwana, huwa baba anamkubali mwana hata akienda akiharibu arudi kwa usalama. Kama yule mwana mpotevu alipoondoka na akaenda. Na mimi leo nataka kuambia wanangu wote pia na wale washirika wote, aidha alikuwa anashiriki pamoja nami akaondoka, nisijikwaze ama yule mchungaji asijikwaze ama ule baba yake ama mama yake wa kiroho asije kujikwaza. Ni mauzia gani ambao mtu anapoenda anaporudi tunastahili kumuombea mazuri ama tunastahili kumsema vipi akienda? Amen. Kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi mtumishi wa Mungu. Amen. Hata kuwepo kwenye hii madhabahu ya TV na nipate kuchangia mjadala huu kwamba nafasi ya baba wa kiroho kwa mwana, yani mtoto. Kabla tujaongelea baba wa kiroho, nafikiri chukulie mfano tu kwamba baba wa kimwili, baba mzazi. Yes. Baba anaweza kuwa na watoto wengi, amezaa. Katika wa watoto hawawezi kufanana tabia. Kila mmoja anakuwa na tabia yake. Vile vile ilivyo baba, hata kama mtoto atakuwa na tabia mbaya kiasi gani, lakini kwa sababu ni mtoto wake, lazima ampende. Lazima mtunze, lazima mgunde, hata kama anaharibu. Siku moja nilijifunza jambo kwa mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto ambaye ni mwizi. Na wakati mwingine mtoto anaenda kuiba kabisa mtaani, watu wanamfukuza na mapanga. Lakini anapopiga kona mbili tatu anakuja kujificha ndani na mama anamficha kweli kweli. Anajua kabisa mwanae ni mwizi. Sasa tukirudi kiroho, upendo ule ule, yani hauna tofauti kubwa sana. Kwa sababu tumeona wababa wengi wa kiroho wanapoamua kuwachukulia watu hata kama wana madhaifu, wanaendelea kuwapenda hata kama wanawasema vibaya, bado wanawapenda vile vile. Ni kwa sababu tu kwamba ni upendo ule ambao Mungu ameachilia kwa wazazi hawa kiroho. Okay. Kwa hiyo kama washirika watoto au wana wangejua thamani ya baba wa kiroho, mafanikio yanakuwa ni rahisi sana. Kwa sababu haiwezekani baba wa kiroho huyo huyo anakuwekea mikono na kuombea, alafu kitoka pale wewe unamzungumza tofauti. Na sasa hiyo ndio jambo nilikuwa nataka nielewe. Nimelea wengi lakini wametoka pale, wameenda pale mahali wanapoenda wanatoa ujuangu. Kuna Biblia inasema, kuna maneno inasema kwamba walipomfumua baba yao nguo, walipomfungua baba yao nguo, wale wana walikufa. So ndio nimefikiria mahali nikasema hili jambo tunastahili kujenga yule mtu ambaye ametoka kwako, umemulea, ameenda pale. Ni vizuri akienda ongee mabaya ama iko vipi? Ni namna gani? Unajua shetani yuko hivi. Unaweza kuwa na nafasi nzuri sana kwa baba wa kiroho. Yeah. Ukawa na ushirika mzuri sana aidha na mshirika. Yes. Lakini kwa sababu shetani utangulia kujua kinachotaka kutokea mbele. Oh. Iwe baraka, iwe muujiza. Sasa anatafuta namna ya kuvitinisha ili kutoa kwenye mlango. Okay. Sasa tunao watoto wengi sana wa kiroho ambao sasa walitegemewa hapo mbeleni, yani walipoanza kuonja tu mafanikio, shetani alipanda mbegu ya kiburi. Nimekupata sasa. Na mbegu ya kiburi ilipopandwa, ilipoota, lazima matokeo yatokee. Bila kujua mwenyewe, wengine kujikwa kwa mdomo, kwa maneno. Afya akachukulia kawaida, ukakuta sasa ile neema inaanza kutoweka. Kweli alifanikiwa, lakini hapo mbeleni baraka zitaendelea, kwa sababu kila madhabahu ina nguvu na inaongea. Sasa inawezekana hapo mwanzo ukuwa na madhabahu, lakini siku umepata madhabahu, baraka zikaanza kutokea. Alafu wewe mwenyewe ukafurahia tu, ukaona kama zinatokea, ukashindwa kuilinda heshima ya madhabahu. Siku ukiondoka, na connection na katika. Okay. Sasa hili jambo ambalo limenitatisha sana katika moyoni mwangu. Maana nimewalea wana, nikawalea wakawa waimbaji. Yeah. Nikawatoa wakaimba kwa studio zangu, wakaimba pale walipoondoka, waliondoka na mazaibu. Wakaondoka na majina, wakasema yule bana, yule mchungaji hajaokoka vizuri. Yule mchungaji ni anatumia mapepo. Na ili hali walikuwa pale nikawaombea, wakaanza kuimba, mbona wao hawakupewa yale mapepo? Ndio maana huwa ninashtuka sana. Kwa sababu mtu amekuja kwa ibada, amesema hiyo kanisa nilitoa kwa sababu nilingoja niombewe, niolewe, nikampelekea pastor mchumba aniombe naye, ile mchumba akatoweka. Na mimi ile hali niliona kiroho, nikamwambia huyu bado hajakuwa mume wangu.
huyu bado wakaanza nikana kwamba ninawadanganya. Wakati walipoenda wakapendana wakakaa pamoja, ile kitu ikafunjika. Ndio wamerudi wakafungia, oh, pastor alisema kwamba hii sio ndoa. Sasa wanakuja kustukia mbele. Wakati washaoana, washakalishana ama wamekosania pale katikati, so inakuta imeharibu jina ya ule baba wa kiroho ama yule mtumishi amewalea. Nafikiri pastor kwa hapo mimi kutie mtumwa ya kwamba sisi watumishi wa Mungu tumefanyika kama daraja. Okay. Tumefanyika kama chuo. Uh-huh. Tumefanyika kama garage. Oh. Ninapozungumzia garage manake magari. Maripea yote zinafanyika. So sisi tunafanyia garage inapokea magari mengi. Kuna mengine yanakaa miezi miwili, mengine yanakaa siku, mengine mpaka yanaozea hapo hapo. Yanaozea hapo hapo manake yameishia hapo. Sasa leo tunapokea washirika wa kila namna wenye tabia tofauti tofauti. Yeah. Ni muhimu kuweka sana mipaka. Ni muhimu kujua kwamba Mungu ametuamini kuwatengeneza. Yeah. Haijalishi watakuwa na mabaya kiasi gani. Kwa sababu kama maandiko yanasema watatunenea mabaya, si ndio? Yeah. Kwa ajili ya nani? Kile ulichokibeba ni kikubwa. Mm-hmm. Sasa kama Mungu anavyojua kwamba kuna watu fulani hauwezi kufika mahali fulani, lazima wafike kwa mtu fulani. Kwa hiyo wewe unapofanya hayo, ni kwa niaba ya Mungu. Mungu amekuamini. Yes.